Karibu. Rais wa Marekani Donald Trump amekutana na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky kwa mazungumzo yaliyochukua saa moja jijini Davos, Uswizi. Trump amekuwa akimshinikiza Zelensky kuafikia makubaliano ya amani na Urusi. Amesema makubaliano hayo yako karibu sana kuafikiwa. Mjumbe wake maalum Steve Witkoff amesema kuna jambo moja tu lililosalia kufanikisha, na akiashiria matakwa ya Moscow kutaka kumiliki maeneo zaidi Ukraine. Zelensky pia anakutana na kampuni za umeme baadaye, huku raia wake wakiendelea kupambana na mgao wa umeme pamoja na viwango vya juu vya baridi kali. Donald Trump amesema haya baada ya mkutano huo. Lazima tuone ni nini kitakachotokea. Tunakutana na Urusi. Hilo linafanyika kesho. Tunaenda kukutana na Rais Putin. Nimekuwa na mkutano mzuri sana na Rais Zelensky. Kila mtu anataka vita viishe. Kwa upande wake, Rais Zelensky alisema mkutano huo ulikuwa mzuri na nadhani kuwa hii ndiyo hatua ya mwisho ambayo ni ngumu sana. Rais huyo pia aliliuliza bara la Ulaya kwa nini haliwezi kukamata meli za mafuta za Urusi zilizobadilisha jina ili kujificha na kuchukua mafuta yake, jambo ambalo Rais Trump amefanikiwa kulifanya. Akitoa shukrani zake kwa muungano wa Ulaya kwa kuzuia mali za Urusi, Zelensky alilalamika kuzuiliwa kutumia fedha hizo wakati alipozihitaji. Watu wetu wanafanya kazi karibu kila siku. Si rahisi vile. Stakabadhi za kumaliza vita hivi ziko karibu kukamilika, na hilo ni jambo la muhimu sana. Ukraine inafanya kazi kwa ukweli na uwazi na bidii, na hiyo huleta matokeo. Ni sharti Urusi iwe tayari pia kumaliza vita hivi. Zelensky amesema wawakilishi wa Ukraine watakutana na wale wa Marekani, kisha watakuwa na mkutano wa mataifa matatu katika Umoja wa Falme za Kiarabu hapo kesho. Taarifa ya Nick Bick inawasilishwa na Agnes Penda. Rais Trump akiwa jukwani huko Davos akizungumzia mafanikio yake Mashariki ya Kati na kuzindua kile kinachoitwa bodi ya amani ambayo atakuwa mwenyekiti. Hii ni siku ya kusisimua sana ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu, na mataifa mengi yameshapokea ilani na kila mmoja anataka kujumuishwa. Wamarekani wanasema hili ni shirika jipya la kimataifa litakalosaidia kutatua mizozo, lakini wakosoaji wanasema litajaribu kuchukua nafasi ya Umoja wa Mataifa. Na mwaliko wa Urusi kujiunga kuna maanisha huenda mataifa mengi ya Ulaya yatakaa mbali nao. Hatutatia saini kwa sababu hii inahusu mkataba wa kisheria unaoibua masuala makuu zaidi, na pia tuna wasiwasi kuhusu kuhusika kwa Rais Putin katika swala ambalo linahusu amani, wakati ambapo hatujaona ishara zozote kutoka kwa Putin za kuonyesha kuwa atajitolea kwa amani ya Ukraine. Lakini Greenland ni tatizo ambalo halijasuluhishwa licha ya mabadiliko ya ghafla ya Trump katika muda wa saa 24 zilizopita. Mwanzoni alisema hatatumia nguvu ili kuchukua kisiwa hicho, na kisha akaondoa tishio la ushuru dhidi ya mataifa 8 ikiwemo Uingereza kwa kuunga mkono Greenland. Hii ni baada ya mkutano na mkuu wa NATO Mark Rutte, ambapo Trump amesema kuwa mpango wa mkataba umekamilika ila hatujui zaidi. Rutte amependekeza kuwa mpango huo ni wa kuongezea nguvu NATO huko Greenland, sio kupeana vipande vya ardhi ama ardhi yote kwa Marekani. Tunawezaje kuhakikisha kwamba mataifa haya kwa pamoja yatahakikisha kuwa eneo la Arctic linasalia salama kama Urusi na China wataka mbali? Greenland ni sehemu ya Denmark, na watu wa Denmark wanasema umiliki wa kisiwa hiki sio wa kujadiliwa. Viongozi wa muungano wa Ulaya walikutana baadaye kujadili matakwa mapya ya Trump. Uzito wa jambo hili ambalo linaonekana kama mzozo unaotokota umeanza kupungua, ila uhusiano baina ya Ulaya na Marekani umetatizika zaidi kwa mara ya kwanza.